fursa ya kuitafakari na baadaye atasema pamoja nasi. Baada ya kusema nasi, basi tutaendelea na burudani nyinginezo. Kwa hiyo nimkaribishe sasa mkurugenzi wa Eden Twins Foundation. Yeye anawiwa kwa kweli kuanza kwa shukuru sana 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 mliotenga muda wenu na kutoka mbali kuanzia asubuhi mko hapa bila kujali jua, njaa, kiu na nini, lakini mkasema tufike na hamjateteleka kabisa. Mungu awabariki sana. Naomba mjipigie makofi tafadhali. Oh yes. Kwa hiyo mama Mbena yeye anawiwa kwa shukuru kabisa kabisa kwa kwanza. Na akisha toa shukrani hizo, mama Mbena tafadhali karibu katika podium uweze kusema nasi walau kwa neno hili la awali la shukrani. Na makaribisho of course. Karibu mama. Mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mbeba maono mama, mama huyo, mama. Karibu sana mama yetu mbeba maono, upate kuzungumza nasi walau hata kutukaribisha katika jambo hili ambalo hakika Mungu amekuongoza na kuamua kuliandaa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Salamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa awamu ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha wote mliotamani kufika siku ya leo mkaweza kufika. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, tunaanza kushukuru Mungu. Jamani, sina jinsi ya kusema zaidi ya nyinyi ambao mmeniwezesha kwa tamasha hili la mapacha kuweza kufika. Ninaamini kabisa na wengine walikuwa natamani kufika labda kwa sababu ya siku hii, kwa sababu wengine wapo kazini. Kwa maana hiyo tunasema basi hata nyinyi mliofika mmewawakilisha. Kwa nini basi imekuwa mwingine akaniambia akanipigia simu, mama, kwa nini umefanya leo? Usingefanya Jumamosi au Jumapili wote tukashiriki? Nataka niwaambie nyinyi mapacha mlioko huko, tarehe 11 mwezi wa 11 ni tarehe pekee ambayo huwezi kuikuta katika mwaka mzima inafanana siku 4. Zingine zinakuwa siku 3, nyingine 2, lakini tarehe 11 mwezi wa 11 ni siku pekee inaitwa unique day. Yaani ni tofauti. Sasa basi, na nyinyi mapacha ni unique, yani ni watu tuna, yani katika familia zetu tu, kila napopata mtu mapacha sema yeye amepata mapacha. Kwa hiyo ni kitu kama unique. Kwa hiyo mna haki ya kujifurahia kwamba nyinyi niko ni kitu unique, kwa sababu unakuta sehemu nyingine mapacha wanatambikiwa, wanafanywa nini, yani kuna vitu vingi katika asili ya Kiafrika. Lakini Eden Twins Foundation inataka iwaambie kwamba mapacha ni baraka kama watoto wengine. Ndio maana tumesimama kwa ajili ya kufungua hii. Tunataka kuelimisha mjue kwamba kwa mapacha ni watoto kama wengine, na muwapende na wasaidiwe kama watu wengine. Lakini pili, tunaomba kuna watu wengine ambao Mungu anawajalia watoto watatu, wanne, mpaka nasikia watano. Sasa hivi mali kule mama moja amejifungua watoto 9. Kwa hiyo hizo ni baraka. Sasa basi, nyinyi majirani mnaokuwa karibu na hao, msiwakwepe, wasaidieni. Kwa hiyo ndio hayo, mengi tutayaongea baadaye. Nawakaribisha sana, nawashukuru sana. Nyie mapacha mkumbuke siku yenu, kama vile wanavyosema siku ya kina baba tarehe fulani, siku ya kina mama tarehe fulani. Siku ya mapacha ni 11/11. Nawakaribisha sana, tuendelee pamoja. Kuna vijana ambao wameshaanza kama mapacha kwa ajili ya kusaidia mapacha, tutaendelea kuwa nao pamoja. Karibuni Charitable Twins Dinner. Meifanya tarehe 27 na juu.
Kwa hiyo unganeni nao. Karibuni sana sana, tuendele kujumuika tukimsubiri mgeni mheshimiwa atakapokuja. Tutaendelea na vitu vingine. Baada ya hapo namrudishia, atakuwa na mengine ya kusema. Asante sana. Naomba tumpigie mama makofi tafadhali, mpigeni mama makofi na vigelegele. Asante sana mama kwa maono haya. Asante pia kwa kutukumbusha na kutufunulia. Actually mimi sijawahi kujua kama kuna siku ya mapacha, lakini sababu umeitaja hii na actually mapacha ni unique. Mimi ni mzazi wa mapacha pia. Kwa hiyo ni baba Twins, Adela na Adelina. Kwa hiyo unaponiambia tarehe 11 mwezi wa 11 ni sikukuu ya mapacha kote duniani, maana yake ni kwamba leo nikirudi nyumbani kaanunulie kuku sasa. Basi baada ya ufunguzi na ama utangulizi huo, tunazo simulizi kama nilivyosema kutoka kwa wadau mbalimbali, na nimeambiwa hapa yuko Mr. Mwansasu, kama sijakosea jina, yeye ndiye atakayeanza ama kufungulia juu ya simulizi hizi ama story mbalimbali zihusuzo mapacha. Kwa hivyo popote ulipo Mr. Mwansasu, tafadhali karibu sogea katika podium tuweze kusikiliza simulizi hizo kutoka kwako kuhusiana na jambo la mapacha. Namba njoo makofi wakati wanakuja, tafadhali wapigeni makofi, makofi, makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Sasa ni pigeni makofi basi tafadhali. Mr. Mwansasu, msogea hapa. Karibu upate kutupa shuhuda mbalimbali kuhusiana na jambo hili la mapacha. Naomba tumsikilize tafadhali. Nitambulisha jina kwa maana naitwa Fredrick Mwansasu. Ninaishi Kongoe. Ukifika Kongoe unaingia ndani kilomita 12. Kwa huko ndiko ninakoishi. Ninamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kushiriki siku ya mapacha. Lakini kama mzazi tulipata changamoto sana, kwa sababu wakati tunaoana tulikubaliana tuzae watoto watatu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mimba ya mwisho kulingana na maisha ambayo tunaishi. Watoto wawili wako hapo, kuna Esther na Rebecca. Lakini wakati tunapanga kama wanadamu, afine Mungu aliamua kufanya kwake. Kwa hiyo mimba ilipoingia miezi miwili, mwenzangu alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote. Na maisha ambayo tunaishi kule yalikuwa ni ya vibarua. Kwa hiyo alifanya mimi siweze kwenda kufanya hizo kazi ili niweze kumsaidia mwenzangu pale nyumbani. Kwa tumeishi mazingira hayo tokea akiwa na miezi miwili. Ilipofika miezi 7 aliugua mwenzangu, nikampeleka pale Mlandizi, wakampima, wakawa wamemlaza, lakini wakatuambia kwamba wakati bado kujifungua. Nakumbuka ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 2 mwaka jana, walimpima, ilikuwa Jumatatu. Walipompima ndipo wakagundua kwamba watoto wako watatu, na wakati huo sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo tuletea shida kidogo kwamba unajiandaa kupokea mtoto mmoja unakuta wako watatu. Jumanne kabla ya kujifungua hiyo Jumatatu, madaktari walisema watoto wamekaa vibaya, hawawezi kuzaliwa wote wakawa wazima. Mke wangu aliwaambia, na mimi nawaambia kwamba hawa watoto watazaliwa wote wazima, tena hapa hapa Mlandizi, sio huko mlikosema Mloganzila au
10. Kweli Mungu, siku ya Jumanne asubuhi saa 2 na nusu nikampigia simu, unaendelea aje? Akasema mimi niko vizuri, wewe endelea na mambo mengine. Aini baada ya kukata simu, zimepita dakika 10 napigiwa simu kwamba mke wangu amejifungua mapacha watatu. Wow. Kwa sikuamini, nikawaambia wanalesi kwanza tumeanza kutania na lini. Kwa sababu nilimpigia mke wangu muda mfupi uliopita, ameniambia yuko vizuri. Niambieni amejifungua. Akasema kweli mabadiliko yalitokea muda mfupi, alikuwa nje anatoka, baada akashika tumbo tukambeba kumpeleka ndani. Ndani ya dakika 10 watoto wakawa wamezaliwa wote. Wakati huo mimi sina hata shilingi 10 kwa sababu tayari nilikuwa na 50 imetumika kwa ajili ya huduma zingine ambazo kumbuka Jumatatu ndio wamempima, Jumanne anajifungua. Kwa hiyo ilibidi niende kule hospitali kwa sababu walisema pale Mlandizi hawezi kukaa na watoto, walikuwa njiti, atakiwa apelekwe Tumbi. Kwenda kule kweli, fanya utaratibu wa kumpeleka Tumbi. Wakaa kule, baada ya wiki 2 babangu mzazi akawa amefariki. Kwa hiyo pole sana brother, Mungu akutie nguvu. Hizo ni baraka. Naomba tumpigie makofi tafadhali, tumtie moyo. Oh yes. Baada hapo mimi kaenda kwenye msiba. Kumbuka mimi kule niko na kazi na ndugu ambaye alikuwa anaweza kupika chakula kupeleka kule Tumbi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa napika chakula napeleka Tumbi baada ya baba kufariki. Ilibidi nikawaambia pale ustawi wa jamii wakawa wanatusaidia kupajia chakula. Nimeenda mezika baba, nimerudi. Tumeendelea. Wakati huo mimi mamangu alipata ajali. Alivunjika mguu kabla mke wangu kujifungua. Kwa hiyo tukawa tunaishi mazingira hayo, nimerudi. Mwaka huu tena mwezi wa 8 nimemzika mama. Lakini tunamshukuru Mungu, anaendelea kutia nguvu. Alikuja Mombena kule akatia moyo, akasema msikate tamaa. Akasema Mungu yupo ambaye amekusudia nyinyi kuwapa watoto watatu. Nikamweleza kwamba niko hapa sasa, sina kazi, sina nini, hatuna mtu ambaye anaweza kushika mkono, nimekuwa kama ombaomba kwa watu. Lakini Mungu ni mwema, watoto sasa wana miezi mwaka mmoja na miezi 8 wanaenda. Lakini changamoto kubwa, sina kazi yoyote, sina ndugu ambaye anaweza akatusaidia kwa jambo lolote, na hata ndugu ambao kidogo walikuwa na nafuu hata ukiweleza wamekaa pembeni. Kwa na leo watoto wangu na mke wangu, na mpaka sasa hakuna ndugu yoyote ambaye labda alitoka mkoani aje kuwaona watoto, zaidi alikuwa mamangu ambaye alikuwa anapambana pone ule mguu aje aone wajukuu zake. Lakini ndio hivyo, nimemzika mama, tumebaki na watoto, tuendelee kupambana. Niwaambie tu Watanzania kwamba mazingira kwetu yalikuwa magumu sana. Tulikuwa tunasubiri kupata mtoto mmoja kama wanadamu. Lakini Mungu akaamua kuleta watoto watatu. Mwaka mzima hujafanya kazi yoyote, unamuguza mwenzio wakati na mimba. Mwisho wa siku watoto wanazaliwa. Wewe ndio mpishi, wewe unatakiwa kutafute. Muda wa kutafuta haupo. Kwa hiyo changamoto imekuwa hiyo, manake hivi tulivyo ndo tunalea watoto wetu wawili. Uwezi kumwacha ukata watoto hapo akasema anaenda kutafuta. Anakaaje nao watoto watatu peke yake?
Kwa muda mwingi nimekuwa nyumbani nikisaidia mwenzangu kwa ajili ya kumsaidia kazi. Aidha unajua mapacha tabia zao zinafanana. Wakianza kulia wanalia wote. Wakitaka kunyonya wanataka kunyonya wote. Kwa lazima niwe na mmoja nimbebe wakati anyonyesha watoto wawili. Aidha tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kwa sababu hawa watoto hakuna kwamba tulikuwa na maziwa, hakuna, lakini wamenyonya maziwa mama yao mpaka wanafika mwaka mmoja na miezi saba. Nikaona sasa imefika mara wanamumiza mke wangu, nikaona itoshe. Kwa tumewaachisha wanakunywa uji wa dona peke yake, na wakati mwingine tukikosa ikitokea seme ndio wanaokunywa. Ni Mungu tu amewapa afya hii. Nafikiri ukimwona wa kwanza nimbeba, wakati mwingine yeye siamini na yasema kwamba ndio maisha tunaishi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kuwepo leo na kupata nafasi, kwa sababu wakati mwingine nimeenda kwa sehemu mbalimbali lakini sikupokewa. Na hata wengine walipa matumaini ya kwamba tutakuja na vyombo vya habari huko, lakini hawakuja. Bado hatujakata tamaa, tunaendelea kulea watoto. Kwa ni wasi, inawezekana na wengine watakutana na mazingira namna hii. Pengine kwa sababu mama ama maono amekuwa nayo, lakini ni Watanzania wengi sana wapo maeneo tofauti tofauti wanapata shida hivi. Ndugu wakati mwingine ukipata watoto wa namna hii wana unatengwa. Yaani unaonekana umekuja na kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa sababu mara nyingi nilikuwa naona hata zamani mimi mamangu alishajifungua mara tano wawili wawili. Kwa hiyo mimi mwenzangu alifariki nikabaki mimi, lakini kabla ya sisi na mwenzangu walikuwepo mapacha hapa katikati walifariki. Baada ya mimi kuna mapacha pia ambao wako ni wa kiume wanaonifuata mimi, ikawa ndo mapacha ya mwisho. Lakini kwenye familia kaka zangu sisi tumezaliwa wa kiume tupu wetu, na hakuna mtu mwingine ambaye aliwahi kupata pacha. Kwa hiyo nimetokea mimi na Mungu ameamua kuzidisha zaidi ya ile mama ambaye alikuwa anapata wawili wawili. Kwa hiyo ni wasitu wa Tanzania ambao wanasikiliza kutazama kwamba mazingira yetu sio mazuri. Na ule mtoto wangu wa kwanza Esther naye alizaliwa alikuwa na tatizo. Alizaliwa Dar es Salaam hapa, lakini manesi walishindwa kumsaidia mama wakati anajifungua. Kwa hiyo alikunywa maji yale ya uzazi wanasema, baadaye nafikiri walitumia mirija kukwajia kutukonyoa swiftu gani wakamvuruga kidogo. Kwa hiyo ubongo wake hauko vizuri sana, lakini pia hayuko vibaya sana. Kwa hiyo nimeshindwa hata kumpeleka shuleni kwa sababu sasa ana miaka 12. Shule za kawaida imeshindikana. Baadaye mama Mbena alikuja akanitia moyo akasema iko shule, ngoja tufuatilie mwanangu. Kweli shule iko kule Mtongani ni ya kanisa la KKT. Mama akasema nenda, akanitumia nauli nimeenda kuangalia shule. Lakini gharama zake ni 400,500 kwa mwaka. Kwa hiyo mimi kama mimi nitamani sana mwanangu aende shule. Kwa sababu kuna vitu nimeviona navyo kwenye akili zake. Lakini gharama za kwenda kusomesha, kwa sababu nitakumpeleka Jumatatu, mwisho ni Ijumaa. Ijumaa nitakiwa ndo mchukue umrudishe. Sasa mimi nakaa Kongoe. Kwa hiyo kuna nauli za kila wiki, lakini ada ni 400,500 kwa mwaka mzima. Naomba nishie hapo. Jamani, naomba tumpigie makofi tena shujaa wetu huyu. Lazima tukubaliane kwamba huyu kwa kweli ni shujaa. Lakini pia mke wake mpeke iko wapi? Ndio. Mama msalimie kidogo tafadhali. Mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo. Mama mapacha Sasa mbona sanaoneka? Watieni moyo jamani. Wapigeni makofi tena na tena na tena. Karibu tusalimie kidogo mama. Mimi nawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Nawapenda. Nawapenda pia. Kwa kweli nashukuru kwa siku ya leo.
tumepata kibali cha kufika mahali hapa na mshukuru Mungu sana. Amina. Kwa kweli mazingira yetu ndio kama alivyoeleza mwenzetu. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa tu kwa sababu watoto wa bado wanahitaji ulezi wa karibu kama mnavyowaona na watoto walikuwa ni njiti. Kwa hiyo bado kile wanachokihitaji kwa wakati huo ndio watimizie, sio wape kile wanachotaka wewe. Kwa hiyo wanachokitaka wao ndio watimizie. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa, tunaomba msaada wenu. Mungu awabariki. Amen. Basi bila shaka jamii imesikia, na bahati nzuri tunavyo vyombo vya habari hapa. Mama Mbe, na Mungu akubariki sana kwa maono haya. Kwa kweli wakati unaniambia juu ya jambo hili, nasema kuzaa mapacha si kawaida tu. Kwa sababu na mimi nina mapacha kama nilivyosema, lakini kumbe ziko familia zina changamoto kweli kweli. Na miongoni mwazo ni hii hapa. Kwa hiyo mwenye kusikia amesikia. Bila shaka Mungu atakwenda kufungua njia katika familia hizi. Basi nimeambiwa pia kuna shuhuda nyingine ama kuna simulizi nyingine kutoka kwa Living. Living, tafadhali popote ulipo karibu. Na baada ya Living watakuja Charitable. Na wao pia ni mapacha na wana simulizi yao. Living, karibu sana tafadhali. Kwa Living Justin Tarimo, ni pacha wa Linus Justin Tarimo ambaye leo sikuja naye hapa. Kilicho nivutia mimi kuelezea simulizi yetu ni kwa ajili ya kuwatia moyo wale wazazi ambao wanawalea mapacha. Sisi hapa tulizaliwa watoto njiti. Kama mnafahamu watoto njiti huwa wanazaliwa wakiwa na miezi sita. Kwa hiyo wanahifadhiwa kwenye chupa, alafu baadaye wakikua ndio wanatolewa, wanakabidhiwa kwa wazazi. Kipindi ambacho tumezaliwa sisi ilikuwa ni mwezi wa 4 kule mkoa wa Kilimanjaro. Ni kipindi ambacho baridi linaanza. Mpaka kufikia mwezi wa 9 au 10 baridi linaanza kuishaisha. Kwa hiyo ukizaliwa njiti unajua ni kiasi gani lile baridi litaanza kumsumbua mama pamoja na watoto wenyewe. Madaktari walimsaidia mama yangu, kwa hiyo tulifikia ule umri wa kukabidhiwa arudi na sisi nyumbani. Lakini kabla hatujakuwa vizuri, hata hatujatimiza miezi sita, miezi saba, tuliugua ugonjwa unaitwa surua. Ugonjwa akiuma mtoto huwa unatesa. Mama yetu anasema ilikuwa ni robo tatu kufa. Yaani robo tu ndo mlipona, ila robo tatu nyingine ilikuwa tayari mnakufa. Hata madaktari walikuwa wameshamwambia kabisa, watoto wako kuna uwezekano mdogo sana wa kupona. Lakini Mungu akatuongoza tukapona. Ndugu zangu, niwaambie wazazi, sisi changamoto ambazo tumepitia zilikuwa kwa sababu pia changamoto kubwa za kimaisha. Maisha ambayo tulizaliwa sisi kule ni ya hali ya chini mno. Kwa hiyo wazazi kupata kile kipato cha kuitunza familia moja kwa moja ni ngumu. Lakini walipambana kwa ajili ya kutuokoa na kutuongoza mpaka hapa tulipo. Yeye baba yangu anasema alipata uzoefu kutoka kwa mama yake, kwa sababu baba yangu mimi mwenyewe alizaliwa mapacha, lakini wa kike na wa kiume. Pacha mwenzia yupo, ila baba yangu tulimzika mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo ametangulia mbele ya haki. Niwaambie wazazi ambao huwa mnalea mapacha na mnao mapacha sasa hivi, changamoto ambazo mnazipata kwa mapacha wenu au kwa watoto wenu pia zilitutokea sisi ambao leo tupo hapa kama watoto mapacha. Tulikuwa tukafika malengo na leo tupo hapa. Na nyinyi pia msikate tamaa, mshikamane, hizo changamoto zinatatulika. Mimi baada ya kuona changamoto ambazo nimezipitia, nilijiunga na taasisi moja inaitwa Twins Charitable. Taasisi ambayo na sisi kazi yetu ni kuwasaidia wahitaji, hasa mapacha. Kwa sababu wakati tunakutana kwa mara ya kwanza tuliwahi kuulizana, mlishawaona mapacha wa Kimasai? Wakaniambia hakuna mtu ambaye kuwaona mapacha wa Kimasai. Je, mapacha albino? Pia mimi mwenyewe sikuwahi kuwaona. Wao wenyewe hakuwahi kuwaona. Lakini katika kuhangaika kwangu kuzunguka ndani ya mkoa wa Arusha, nimekutana na mapacha wa Kimasai kwa mara ya kwanza. Huyo mwenyewe mmiliki wa watoto mapacha anasema mimi ndo ninao wa kwanza, lakini jamii yangu imenitenga. Maanake sahihi kule kuna ukabila. Ile kabila lao kuna hali fulani, mtoto akizaliwa pacha wanamuua. Sasa maanake sahihi, sisi tuliopo kazi yetu ni kuwaelimisha hao mapacha na kuwaelimisha wazazi ambao wanawazaa hao mapacha, pia kuwashika mkono pale ambapo wanashindwa. Sisi hatukubahatika kushikwa mkono, lakini kama tuna nafasi we can help others.
Kwa hiyo tuna malengo ya kuwasaidia watu wengine na malengo yetu hayo ni makubwa. Kwa hiyo wale wazazi ambao pia mna watoto mapacha tuwashauri tu na tuwaambie msikate tamaa. Wakati mnakata tamaa wapo watu ambao wanapigania watoto hao wakue vizuri na tunawaombea mara nyingi wafikie na sisi umri kama sisi wajitegemee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante, naomba tumpigie makofi tafadhali Living. Asante sana kwa kushia na sisi uzoefu huo. Asante pia kwa utayari wa kusaidia ndugu zako mapacha wenzako. Wana ukipata nafasi wakati mwingine wale watoto mapacha wa Masai walete na sisi tushirikiane nao pia, pengine tunaweza tukapata chochote kutoka kwao wakatushirikisha changamoto ambazo wamezipata katika makuzi yao. Lakini pia pengine ikiwezekana mama Mbena hata wao wazazi wa watoto hao wa Kimasai tuongee tamasha linginelo tuwasiliane nao tuwasimulie watushirikishe ni changamoto zipi ambazo wanazipata katika jamii yao katika hali ya kuwalea watoto mapacha. Sasa wale charitable au ndio huyo Living? Yapo kuna charitable ndio wewe? Kuna Hussein na Hassan. Hussein na Hassan? Charitable mko pamoja eh? Anakuja mwingine. Karibu. Karibu sana tafadhali na Hussein na Hassan pia mjiandae. Bye. Safia Amur, mimi ni pacha natokea Twins Charitable. Dhumuni langu la kusimama mbele yenu kuelezea historia yangu. Mimi na pacha wangu tulizaliwa, mama yetu alikuwa na umri mdogo sana, miaka 16, miaka kadhaa nyuma. Baada ya kutuzaa, kutokana na umri wake pia ukizingatia jamii nyingi za Kiafrika au za Kitanzania tuseme, mtoto wa kike ambaye hujaolewa kuzalia nyumbani na kwa kwako kama ni nuksi sijui. Kwa sasa kutuzaa sisi kwenye malezi masimango, unajua ile mdogo umezaa hujaolewa hivi, ikapelekea mama yangu siku moja akatufungia chumbani, akataka kutupulizia dawa tufe, dawa ya mbu. Akatufungia chumbani, akapuliza dawa ya mbu akakimbia. Kama Mungu akatokea bibi yetu ndio alokuja kutusaidia, akatutoa akatupeleka hospitali. Baada ya hapo mama hakuonekana kama wiki mbili. Kumtafuta akamrudi nyumbani, wakampeleka counseling, lakini alipata shida kwa sababu masimango yalikuwepo familia plus pia na dini. Kwa hiyo tuna dini sana. Kwa hiyo ikaja masimango hayapo. Yaani hivyo. Imeendelea. Counseling ikamsaidia, akatukuza. Japokuwa pia alikuwa single parent, kwamba baba alikuwa hayupo, baba yuko mbali peke yake. Mamangu kafanya mambo mengi sana, amefanya biashara za kila aina. Ili mradi tu sisi kuhakikisha sisi tunasoma, tunakuwa katika maadili mema. Alhamdulillah nashukuru mpaka leo tumekuwa, pacha wangu kaolewa, japokuwa mimi bado nasoma na nafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi she is very proud of us. Lengo la kuhadisia hiki kisa ni kwamba familia, yaani mtoto anapojifungua nyumbani msitumie ile sababu ya kumsimanga, kwa sababu unamharibu kisaikolojia. Mweke karibu, msaidie katika malezi. Kulea mtoto kwa peke yako sio kitu kidogo, especially ukiwa yani single parent. Kwa hiyo naomba jamii, especially kwa sisi watoto wa kike, pia hata ikitokea unazaa nyumbani usikate tamaa. Kuna mambo mengi sana ya kufanya kama mtoto wa binti unayejielewa kwa survive. Kwa hiyo ndio hivyo nikiwashauri kama wasichana wenzangu. Sante. Umesema unaitwa nani? Safia. Safia, umesema mwenzako ameolewa wewe bado? Basi mama Mbena tufanye mpango binti apate mchumba nayo leo. Mpigieni makofi tafadhali. Asante sana Safia kwa hiyo testimony. Bila shaka itawajenga wale wazazi, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Kama nilivyosema, mabinti akijifungulia nyumbani, ikitokea akajifungulia nyumbani, sisi wazazi kwa kweli usifanye hivyo ambavyo amesema vilisumbua familia yake. Nimeambiwa yuko mama kutoka Mkuranga hapa, anaitwa mama Zainab. Yuko dadangu Zainab? Karibu mamangu. Asante na shukrani. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa sababu kwanza nimefurahi sana nikakuja kuiona hii hali hapa kidogo ya sherehe tumapacha.
Kwa kweli nimefurahi sana. Amina. Nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwezesha. Ametupa kibali leo kuonana hapa wote. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Sababu hata mwenyewe leo sikutarajia kama nitakuja. Nilikuwa naona kama sana. Lakini Mungu akasema iwezekani, nitakupa kibali wengi. Amina. Na kweli nashukuru Mungu kanipa kibali, tumefika kwa wewe jamani, tunashukuru kwa wote tuliofika hapa. Ina maana tumshukuru Mungu ametuwezesha kutupa kibali kufika hapa kwa sababu kuna wengine walitarajia wafike hapa lakini wako vitandani. Wengine wana matatizo aina mbalimbali kwa hiyo hawakufika. Kwa hiyo sisi tumefika, kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kweli kwanza nikusalimieni kwanza mjambo akina mama na akina baba. Wakubwa shikamoni. Mimi naitwa Zainabu Hamisi Mlanzi, natokea Mkulanga. Mama mwenye watoto mapacha na kumi. Mimi na watoto kumi. Wawili wawili, mimi nimezaa mara tatu. Zao la nne nikapata mmoja. Na zao la tano watatu mapacha wote wa kike. Ina maana kwamba zao la kwanza ni watoto wawili wa kike. Zao la pili nikapata watoto wa kiume wawili. Na zao la tatu nikapata watoto wa kiume wawili. Na zao la nne nikapata mmoja. Na zao la tano nimepata watatu wote wa kike. Kwa kweli katika mimi nimeolewa, mume wangu ni mtu alikuwa mtu wa Zanzibar. Mimi mwenyewe mzaliwa Ikuliri, lakini kimaisha tulikuwa kibesa mkapa katika mambo ya kutafuta. Sasa basi tumelewa zao la kwanza tukiwa na mume wangu, hatukupata matatizo, tunapeana mashauri. Kwamba mume wangu tufanyaje tufanyaje? Maisha yanakwenda mpaka zao la pili. Vile vile hatukuyumba sana. Tunapeana mashauri na mume wangu, watu wanakuwa tu mpaka zao la tatu hivyo kwa kadhalika mpaka la nne. La tano nimezaa baada ya kupata ujauzito watu mwisho wa zao la tano ndio watu hao watatu wa mwisho wa. Kwa hiyo nilipopata ujauzito nimejipata uchungu kwenda kujifungua, na mshukuru Mungu nimejifungua salama hao watatu. Aya, nimekaa kama wiki moja na nusu tu, baba yule akaona familia imemzonga. Akaona sasa hapa sina lingine ni kwenda kutafuta kwa sababu baba alikuwa mvuvi anavua. Basi akaona mke wangu mimi nenda kutafuta, muda mshajifungua salama, ngoja nikatafute riziki. Kwa hiyo kwa bahati mbaya amekwenda kuvua, alienda kuvua Songosongo Kilwa. Akaenda ameenda kuvua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nadhani hata haijafika siku tano yule baba kazama kwenye maji. Yule baba amezama kwenye maji akiwa ameenda kuvua. Safari yao ilikuwa wako wanne na wote walizama na wote walikufa. Lakini tunamshukuru Mungu maiti yalipatikana. Siku hiyo mimi niko ndani nafagia fagia na anapiga mtu hodi. Mimi nimekuja hapa kutoa msiba. Mume wako amefariki. Amefariki na nini akiumwa? Akasema hapana. Kwenye maji tu alikuwa anavua kama shughuli zake, unapojua upepo mkali, chombo kikazama. Basi sina jinsi. Wanasema kila siku kazi ya Mungu haina makosa. Basi nilimshukuru Mungu. Sasa hapo sasa ndio ikaanza changamoto. Unifika mimi Zainabu. Uangalie watoto wachanga wana wiki moja na nusu. Watoto wanataka msaada ili kupeana ushauri. Lakini ushakuwa mtihani. Lakini nikasema Mungu yupo, nisikate tamaa. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Basi maisha yakaendelea. Hatimaye kitu kinachokuja sasa, kama walivyosema wazazi wenzangu au mapacha hapa mmewasikia walivyosema kwamba ukipata watoto familia inakutenga. Mimi na familia zangu tu, mama yangu mzazi amezaliwa wakiwa watatu, wote wanawake watupu. Lakini mama mkubwa alifariki akabakia mama mdogo, na mama mzazi amefariki na mama akabakia mama mdogo. Huyo mama mdogo kama unakwenda nyumbani kwake, yani ni mauzi. Ah, anakuja sasa mwenye watu wengi na matatizo kama nini huyo? Yeye hata uzazi wa mpango hajauona. Yaani ni kero, ukisema wende kwa mjomba ni matatizo.
lakini mimi nikasema hapana, Mungu yupo. Kwa hiyo basi mimi nikaendelea kuishi kibiasa na wanangu. Wanangu mimi nikawashauri pia tunapika pika biashara hapa, basi kwa napata biashara tunapika pika mnanitilie. Nashukuru riziki ya kula ikae tunaipata. Akapita dada mmoja akasema mimi nitakupa mitumba uzi. Kweli alinipa mitumba niliuza, tunapata chakula tunakula. Hela hiyo mtoto kuna kuumwa kuna hospitali. Unachukua ile hela unapeleka tena mahospitali. Basi ilienda enda. Mwisho wake sababu ya kukaa Mkuranga, hao watoto watatu, mmoja wapo halikuwa naumwa. Katika kuumwa wale watoto wachanga, bado hawajachangamka hapa kusema mimi naumwa hapa. Ikabidi sasa niko mpeleka hospitali, akamwambia mama, hospitali ya hapa kwetu Kibesa inatakiwa mpaka awe mkubwa mwenyewe ajieleze kwamba naumwa hapa naumwa hapa. Lakini kwa hali hii inabidi tukupe transfer uende Mkuranga. Nikamwambia sawa. Wewe akaniandikia karatasi, mimi nikaenda Mkuranga. Basi kufika hospitali, ina maana kwa sababu watu ni wadogo wadogo, kaumwa mmoja, na maana wote sasa wamelazwa odini. Kwa sababu ni machanga. Basi wakapewa taarifa kwamba kuna mama mmoja na watu watatu yuko hospitali kalazwa. Basi wakaambizana pale kweli mkuu wa wilaya, mkuu wa stawi ya jamii wakaja wakaniona, wakapeleka taarifa kule kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaja kuniona. Akasema huyu mama taarifa zake mimi nimeshazipata kwamba mume amefariki. Sasa kitu kinachokuja, wakasema huyu mama akitolewa hospitali inabidi aende huko Mkamba akaangalie mazingira yake. Basi nilipotoka hospitali, ustawi wa jamii wakanibeba mpaka Mkula, mpaka huko Kibesa Mkamba. Kufika Kibesa Mkamba akaangalia mazingira akasema haiwezekani mama, inabidi uje kukaa Mkuranga. Najiuliza sasa mimi Mkuranga nitaenda kukaa kwa nani? Basi mzuri kumbe wale ustawi wa jamii walipokuja na lile gari, kuna mbaba peke yake tu alikuwepo mule baba. Ikabidi akasema hapana, usijali mama, mimi jiandae, mimi nitakuja kukuchukua, utabaki kwangu. Nikasema haina shida baba, nashukuru. Kwa hiyo kweli tukapata mawasiliano. Siku akanipigia, mimi nitakuja siku fulani nikuchukue ili ukae kwangu, tujue serikali itakusaidiaje. Mimi nikashukuru kwa hilo, nikajiandaa. Siku akaja kunichukua. Kuja kunichukua pale tumetoka na watoto watatu hao wadogo wadogo. Wale wakubwa wakasema nenda kwanza mama kaangalie mazingira, tutakuja. Kweli nilipofika kule, yule baba kufika Mkuranga, akunipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Akaanza kupita kwanza katika serikali za kijiji na kujitambulisha kwamba kapata mgeni mlipo mara tatu atakuwa naye. Kwa hiyo kweli viongozi walimchangia pesa, wakampa mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji, wote jumla wakampa pesa kwamba tumefikiwa na mgeni ili iweze kumsaidia siku mbili tatu. Kweli nikabaki kwa yule baba. Sasa siku ya kwanza mpaka siku ya pili, siku ya tatu yake, watoto wangu wananidai wamuone mama yao. Ikabidi sasa baba akasema kuja nikachukue kwanza ile familia yako wote muwe hapa. Basi kitendo cha kwenda kuchukua ile familia kuleta pale, yule mama akawa mkali kabisa. Walikuwa walali wanakesha kuongea. Siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya tatu mimi nikashindwa kuvumilia. Nikasema hivi kaka, naona siku hizi zote mnagombana, kwani tatizo nini? Akasema hapana, tatizo wewe umekuja na familia kubwa. Anakwambia yeye alijua pengine amekupokea wakiwa watatu tu, kumbe una timu nyingine, kwa hiyo kavurugwa. Nikasema sasa basi usijali, Mungu yupo na kila kitu kinapangwa na Mungu. Baba wewe usigombane na mke wako, mimi nitajaribu kuomba kutafuta chumba nipange. Basi na kweli mimi siku hiyo nikapita kutafuta chumba, nikapita nyumba hadi nyumba. Kwa kweli nikapata mtu akaniambia nyumba ile pale haina mtu, kwa hiyo mwenyewe iko sehemu ya mashambani, ngoja tumpigie simu. Kwa hiyo alipompigia simu alikuja pale. Kwa hiyo baba akaniambia pesa unazo? Nikamwambia mimi pesa sina. Akanipa chumba kimoja. Nikamwambia nikipata nitakupa. Kwa hiyo chumba kimoja nikawa nipo pale, hii kuna nasiana na watu wa serikali kule ili wanisaidie msaada wa maziwa. Kwa sababu maziwa mawili, watoto watatu inakuwa ni ngumu, wanalio watusheki. Kweli basi mimi chumba nikopewa, nikaala chumba kimoja watoto wa kiume, wa kike tukalindikana humo. Kwa kweli Mungu mkubwa, tunataka tunasema siku zetu sikate tamaa. Tumwamini Mungu yupo, na anapofanya Mungu jambo hana kusudio lake. Na wala usinung'unike. Wewe jisikie kuwa na amani. Mungu ndio kila kitu, Mungu ashindi kitu. Nimekaa pale hata wiki haijafika napigiwa simu. Mama watatu uko wapi? Nikamwambia mimi niko hapa hospitali ya meno. Akaniambia basi tunakuja. Waijakaa sekunde wanakuja pale, wakaniletea mchele, wakaniletea sukari, wakaniletea na maziwa ya watoto. Wakasema tunakuhitaji, baba mwenye nyumba iko wapi? Baba mwenye nyumba
akaenda kuitwa, akaja pia akasema imamba tunachukua vyumba viwili na tunamlipia kodi ya nyumba ya vyumba viwili vyote miezi 6. Kwa kodi yake mama akaweza kunisaidia na nikapata msaada wa kutosha, watoto wakawa wana afya nzuri, wananywa vizuri na riziki inapatikana. Lakini pia changamoto zingine zinapokuja mkiwa wawili, mke na mume, ina maana mnachangiana mawazo. Wakati mwingine watoto wakitoka shuleni, kila mtu ana sera yake. Mwingine anakwambia mama mimi shati langu la shule limechanika. Mwingine anakwambia mimi hapo unapoona mama sina peni. Mwingine anakwambia mimi nataka kitu fulani. Yaani kila mmoja msikize changamoto yake. Yaani inakuwa ni mtihani. Lakini pia mimi namshukuru Mungu, nasema Mungu yupo na atanipa. Na kweli Mungu ananipa, watu wanaenda shuleni, wanapata pata vidaktari na viguo mbega mpaye uniform, maisha yakaendelea. Lakini niendeende yule baba alikuja alinifukuza tena. Akasema mume wako ameshafariki, na kama mume wako ameshafariki nataka nikuoe. Na kodi ya nyumba utakuwa ulipi. Na watu wa huko wapande kulipia, tutastopisha kwamba wasitoe, nikamwambia baba usinivurugie. Kwanza mimi sasa hivi na uchungu wa mume wangu. Wawili dawa limeondokewa. Watoto hivi vingali vidogo vidogo. Hata miguu havijapata visuguni yowe. Kwa baba unanitafutia nene mema. Kwa hiyo sitaki. Kwa hiyo akanambia sasa hivi nilipoongea hivi ni saa ngapi? Nikamwambia sielewi. Akaambia sasa hivi saa 5. Mpaka ikifika saa 7 toa vyombo vyako nje, uondoke. Kwa sababu ana familia kubwa sana, hata sasa mpango haja uone. Basi mimi nilimshukuru Mungu, nikaenda kumwelekeza, nikamuelezea. Akanambia huyo wewe tafuta chumba kidogo kidogo ili akikufukuza wewe njoo niambie, nitamnda kumripoti. Kwa hiyo kweli mimi akitokea mlango darasani mnatokea uani. Akitokea mlango uani mnatokea mlango wa barazani, tunakuzana mpaka nikatafuta chumba, nikapata, nikahamia na mtoto wangu. Lakini nikuona ipeleka hivyo hivyo, wanangu akasema basi tufanye biashara, maana kwa tufanye biashara. Nikamwambia asante wanangu. Wakaenda kufanya mama nitilie. Katuo nyumba wale baba tumeshatoka tukakafanya mama nitilie ili tupate riziki ya watoto kula. Kwa sababu vile mtoto mdogo ajui kukosa, anataka anajua kupata. Kwa sababu mkubwa anaweza kumwambia mwanangu nivumilie, nitafanya kila njia tutapata. Lakini mdogo akuelewi. Yeye muda wote anahitaji anyonye, hali ashibe. Kwa hiyo basi akaniambia tunafanya mama nitilie, nikamwambia fanyeni. Lakini sasa wale nini wanangu walikuwa wanaumizwa. Kwa sababu kutwa mzima kupika kila kitu wanapewa shilingi 2200 kila mtu. Kutwa mzima wanakula wanapewa shilingi 4000. Yule mwingine 2000 na 2000 kushaka kuna mama sisi tunaumia kifua. Nikamwambia wanangu jitahidini ili tupate msimamo wa kuwa msingi. Kwa sababu tukikaa hivi itakuwa haiwezekani. Wanangu wa kiume nao wakaumia, kisha wakasema twende kiwandani tukafanye mpango wa biashara, tukaombe kazi. Kwa kule wakaambiwa wadogo wadogo kuna makeni kwa makani. Na katika hilo zao la pili, mmoja wapo alisoma mpaka darasa 7, mwingine alisoma mpaka form 4. Lakini sikuweza kumuendeleza kwa sababu hali ngumu. Hao ndugu wa marehemu wanafahamu kwamba nani jamaa yao anaokoa na ana watoto kama hivyo. Lakini pia kani kiwapa shida, wanakwambia unakupigia simu saa hizi huu mwezi wa ngapi unatoa shida? Naambia jamani, ndugu zangu, mnajua marehemu ameacha watoto. Sasa mkiniambia kwamba unatoa shida zako, unajua hii tarehe ngapi au mwezi wa ngapi? Shida inapoingia haipigi hodi. Mimi naomba tushirikiane wote kwa moja ili tuwalee watoto. Basi ikaenda hivyo hivyo hivyo. Kwa kweli nashukuru walikuja walinielewa. Na hapo tu mimi hivyo wale mzee nimeshatoka, niko katika nyumba hiyo nyingine. Kwa kweli walikuwa wananipa msaada wao, kwa hiyo nashukuru. Hukumishoni sasa ikabidi aje ustawi wa jamii akaja kuniangalia, akabidi aambie vyombo vya habari waje kunirekodi pale ili niweze kusaidiwa zaidi. Kwa kweli mpaka sasa nashukuru, kwa nyumba ya kupanga sina, niko kwenye nyumba yangu mwenyewe. Kwa hilo namshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ila bado changamoto ile ingia sasa kwa hao wadogo wadogo hao. Wadogo wadogo wanasumbua sana. Wanahitaji kusoma. Hivi mtoto akimwona anatoka shuleni kwa mama mimi nitasoma lini? Anambia mwanangu utasoma. Jirani yangu kuna shule ambaye chekechea. Lakini nilipoenda kwa mwalimu kuuliza nakwambia chekechea mtoto mmoja shilingi 8000 kwa mwezi. Kwa watoto watatu shilingi 24000. Bado hapo hapo kwa kila siku mtoto umpe shilingi 300 akwenda shuleni. Hapo kwa shuleni akwenda kunywa chai. Ukichukua bili ya chai na ukichukua bili ya masomo, ina maana hela inazidi, inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kutegemea na uwezo wenyewe sina, hali imekuwa ngumu kwa sababu sina mtaji wa kutosha. Na mtaji tu wa samaki, samaki yenyewe ilikuwa tumeanza 200,000, mtoto akiumwa tunachukua mule mule. Kwa hiyo msingi huo umerudi chini kabisa. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru Mungu mpaka sasa. Naona, kwa hiyo mimi ninachosema, ukipata familia hasa ndugu wanakuchukia mno, wanakuchukia sana na kuona ushirikiano na wewe tena na kuona haufai,
Lakini sio hivyo, kumbe nikosea, wanakosea kwa sababu hii ni mipango ya Mungu. Hii ni neema. Kwa hiyo mimi nachoomba akina mama, akina baba, mimi mnapopata watoto mapacha, yani mjisikie na amani. Mungu yupo kwa sababu Mungu anakusudia lake, Mungu amtupi mtu. Ina maana kama nikipata tamani nikapata mimi mapenda, lakini nikasema hapana, Mungu yupo. Nikapata changamoto nyingi sana. Mimi unapotoka mpaka nguo zangu zimeungua moto. Mimi nakwenda hospitali na huji kunyumba inawaka moto. Watu wamegombolea gombolea kisha patikana wakatoa masuala mali matatu, lakini nimshukuru Mungu. Lakini hiyo yote ni changamoto tu za kimaisha. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu mpaka tua hii. Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo jamani, naomba akina mama na akina baba, mwe makini mnapopata. Kwanza akina mama wengine, hata kama mtu mmoja akipata ile mimba tunataka kujishuku. Yaani ishanivurugia ratiba zangu. Sio mimba ishaingia sio itakuwaje, hapana. Mungu yuko, usikate tamaa na msidanganyike kufuma tule vidonge. Sijui labda kumpata mtoto mzee tukamweke mifereji. Inakuwa sio vizuri kwa sababu hata mkulanga itokea changamoto hiyo. Kuna mtu alizaa mtoto mmoja tu, sio wawili. Ni mmoja tu. Lakini anaenda kumweka mfereji. Eti kisa hawezi kulea. Unaona? Ulei wewe, analea Mungu. Ila wewe jambo kubwa ni kumwomba Mungu akusaidie. Na Mungu ashindi kitu, na wewe utawezeshwa na watu mtoto huyo atumembe utazaa na atakuwa tu mtoto. Lakini sifa kwa naisi. Huyu mtoto tumesikia kama katupa pale mfereji. Itakuwa ndio yule mama watatu kwa sababu Mungu sasa. Watoto wale watatu wale kwa sababu Mungu atokenda kuweka mfereji. Na muona mimi anakuja mkuu wa wilaya. Mimi nimekuja mama watatu, bwana kuna tukio kwa kukaa tunaisi pengine wewe umeshindwa. Kama mimi sote nikashindwa. Mungu amenipa nehema na Mungu atanisaidia watu watakuwa, siwezi nikafanya kuuzi huu. Wewe akanambia nenda kaita watu, nikamwambia hapana, watu wamelala kwa sababu nimehangaika nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamelala na kuomba pila tu kaangalia. Alipoingia ndani kila kuwaona. Akasema mama kweli. Tunakuombea uwe na moyo wewe, wamekambia sawa. Kwa hiyo angeni ndio hiyo. Kwa hiyo tu ninachokiomba jamani, mnaponisikia kina baba kina mama, mimi hasa ombi langu kubwa mtaji. Kama patokea mtu wowote, kwa sababu kuna kwa mikopo isiyo kuwa na riba inakuwaga ipo, nilikuwa naomba nisaidiwe ili nijikwamue na maisha na watoto kusoma, kwa sababu hawa afadhali wao wengine hao hamna shida. Sasa hawa tena kama namuona mtoto anakwenda shuleni wanajisikia uchungu na gharama, watu wanaona watoto wanataka kusoma sio vina hivi, basi mpaka na kitu kingine anaingia na kuwa na uchungu. Kwa hiyo ni hilo tu, sina lingine. Asante sana. Naomba tumpige makofi malkia wa nguvu huyu. Asante sana. Asante kwa simulizi yenye kusisimua. Na hapo ni hapa nimekuja na mapacha wa mwisho na zao la pili moja. Hao wengine walikuja kini uhaba wa safari, ilikuwa mtihani, magari, shida. Yaani kutoka kule Mkuranga mpaka Mbagala. Yaani kutoka gari la kule kuja huku ni shida kweli. Kwa hiyo hapa nimekuja na watoto wanne. Hawa watatu na huyu mmoja, zao la pili mmoja wapo. Huyu hapo. Asante. Naomba usimame pamoja. Mama Mbena ndio upate nao picha pamoja. Jono tupate picha pale. Someni pale. Mbena majibu zako. Huyu mmoja huyu, yeye habari ya picha apeni sana. Ndiyo mwanangu, ndiyo mtoto mzuri. Ndiyo mama. Ndiyo mama mzuri. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, staff ya Eden Twins Foundation, walezi, wazazi, mapacha, jamaa na marafiki wote, tunaendelea kupata simulizi za kusisimua kweli kweli kutoka kwenye familia hizi za mapacha. Hapa ninaambiwa yuko bibi anayewalea mapacha, naye ana simulizi yake. Bibi anayewalea mapacha ana simulizi yake. Naomba naye tumkaribishe aweze kuja kutupitisha katika changamoto ama fursa anazozipata katika kulea mapacha hawa. Karibu sana bibi. Asante sana DJ.
Haya. Karibu sana bibi. Habari za mchana. Utajitambulisha tukufahamu. Kwa jina mimi naitwa Saida Gaddafi. Nilikuwa mkazi wa Tanga lakini sasa hivi nimehamia hapa. Na binti yangu yuko pale lakini naona labda pengine asingeweza kusema. Mimi kidogo na uzoefu maana nilikuwa diwani. Nimetoka kipindi hiki cha wajumbe. Kwa kweli ili tukio tumeliona leo kwenye mtandao. Binti yangu alivoniambia nikamwambia na sisi tuna mapacha. Acha tuwapeleke mapacha wetu wawili. Ni wawili, huyu mmoja ni mjukuu dadangu. Kwa hiyo tuko naye nikaona tujikutie naye pamoja lakini hawa wawili hapa. Okay. Binti yangu alikuwa anafanya kazi ameajiriwa hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya kupata haya mapacha, kwapo hakupata shida sana kwa sababu yeye alikuwa na kazi na mume wake alikuwa na kazi. Kwa hiyo aliweza kujidumia na ukizingatia kwa sababu sasa hivi kazi nyingi au sema ofisi nyingi wana bima. Ingawaje utakuta kama mwezi mbili baada ya mtoto kuzaliwa kama unavyojua mapacha kidogo wanakuwa sengine chini ya uzito unaotakiwa. Kwa hiyo ikawa kidogo wakasiku 3-4 wakae kwenye incubator. Kwa hiyo akasema watoto kukaa pale lazima walipie, alipie mwenyewe. Kwa hiyo hii alilipa mwenyewe kesho lakini huduma nyingine bima ilikava. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto kubwa kule ya mapacha. Lakini mwenyewe kwa sababu alikuwa na kazi na mwanangu ni fighter, amefight tu mwanangu. Kwa hiyo ameweza kusaidia na sisi familia tumeweza kumsaidia mtoto wetu mpaka kufikia hapa walipofika. Ingawa ni changamoto kubwa walipofikia umri wa miaka 3 kanaambia mama mwanangu wanangu nataka waende waende shule. Pesa hana, maana kampuni ilifungwa. Kwa hiyo akarudi Tanga. Basi alifight, nisema alifight yani. Hapa kaka kauza vitu vyake vingine tukamsaidia watoto hao wakaenda shule na mwenye akapata watoto wake wasome shule nzuri za academy. Kwa hiyo kapata shule nzuri, wamesoma mpaka hapa walipofika. Nimekuja hapa sana sana mimi ni kwa ajili ya kuomba serikali. Nini kama NGO najua mna sei, mnaweza mkaandaa kitu labda mkapeleka. Unaona na pengine labda pia tungeomba wabunge nao kaliingilia kati hili kwamba mtu anapozaa mapacha. Kwa kweli changamoto kubwa hasa kwenye familia zetu za Kiswahili na za kimaskini. Kama walivyotangulia kusema ni kweli hata nakukimbia. Lakini naweza kusema sisi mtoto tulijisaidia sisi watu wa karibu. Ni bibi mimi, bibi yangu, bibi mwingine ambaye dada yangu, mdogo wake huyu wa kiume, hata familia ya mume kusema kweli hawakumsaidia hivyo. Ni sisi wenyewe wachache tuseme. Kwa hiyo niseme kwamba serikali ya ingeandika labda. Nadhani si mnuhua mnaandika mnapeleka. Ehe, muandike na jaribu tuishinikize serikali. Kwa angalau hili lionekane kwamba ni tatizo, ni changamoto ambayo nao inabidi kuibeba. Wajua jinsi gani wataandaa mpango mkakati wa kuweza kuwasaidia wamama ambao watazama pacha. Utakuta kama Arabuni, mimi na kasini yangu ameenda kule tangu ni msichana mpaka sasa hivi yuko pale. Alizama pacha watatu. Lakini serikali ilimsaidia kuanzia nini hizi pampers, maziwa, huduma nyingi ambazo mpaka nguo unaona alikuwa akipelekewa nyumbani. Yaani kabisa gari inakwenda pale anashushiwa makatoni ya pampers, makatoni ya maziwa, nguo na kila kitu yani. Kwa hiyo kwa nini sisi tusiweze? Mimi naamini kwamba tukiweza kushinikiza serikali, serikali nayo ione kwamba kuna haja kuwasaidia hawa mama ambao wanazaa mapacha. Kwa kweli ni mtihani niliona. Mimi binafsi sikuweza peke yangu na mamangu mdogo alikuja kutusaidia, watoto wa dadangu walikuwepo wawili kutusaidia ili kwanza kulikuwa rais kwa tangu changa mpaka kufikia kidogo miezi miwili mitatu. Kwa kweli ni hali mtihani mgumu. Sasa pengine huna watu wa kukusaidia kama hivyo. Mama yule anapitia mangapi? Hapo hapo watoto wanataka kunywa maziwa, wanataka hivi. Kwa kweli ni mtihani mkubwa. Nikaona leo angalau na hiki kitu nimefurahi. Nikabe binti yangu tuwapeleke mapacha wetu na sisi. Nimefika hapa nimekuwa na hamu ya kuongea kwamba ni hili tu la kuiomba serikali kwamba hili lione ni tatizo nao kwamba ipo haja ya kuwasaidia wamama ambao wanazaa mapacha. Sema asante. Asante sana. Kwanza niwapongeze sana ni NGO yenu kwa kufikiria hichi kitu yani. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awape uono wa mingi mengi makubwa. Na naomba hili mkiliandikia basi inshallah lifanikiwe. Amen. Asante sana bibi ambaye analea mapacha. Asante sana. Naomba mpate picha pamoja pale na
Beba Maono, Mama Mbena. Wakati huo naomba dada Alice, kama sikakosea jina, naambiwa yuko mnenaji mwingine ana ushuhuda. Dada Alice naye ana neno la kuja kuzungumza nasi. Yeyote ambaye pia ana ushuhuda wowote, wala usio na wasiwasi, leo ni siku yetu jamani. Ni siku yetu na lengo hasa ni kusikika. Lengo ni kusikika serikali, tusikie mashirika ya kimataifa yatusikie, ili kusudi hizi changamoto ambazo zinakuja kusemwa hapa basi ziweze kufika hasa katika mahala panapohusika. Mama Mbena peke yake na marafiki zake hawawezi kutatua kila changamoto, lakini lengo la kusema ni tusikike kabisa na taasisi zinazohusika, ili kusudi walau changamoto baadhi ziweze kutatuliwa kwa urahisi. Karibu sana dada Alice. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Alice Matias Mkenda, ni mama wa watoto wanne. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuweza kunipa baraka hii. Ukweli, katika hali ya ujauzito sikujua kama nina mapacha, na nilipokuwa nikienda kliniki nikapiga mpaka ultrasound, wakaangalia wakasema mtoto ni mmoja. Nikapiga tena wakasema mtoto ni mmoja. Lakini ile hali ya mimba tumbo lilikuwa linalemea sana. Siku ambayo naumwa uchungu nikaenda hospitali kujifungua, ndio naambiwa hongera mama una mapacha. Nilimshangaa sana Mungu sana. Nikasema hii ni ajabu gani? Tumeangalia mara ngapi wanasema mtoto mmoja. Lakini leo naumwa uchungu naambiwa na mapacha. Namshukuru Mungu kwa sababu ile mimba nilipitia katika changamoto katika kile kipindi cha mimba. Yamkini ningejua kabla kwamba nina mapacha labda wangepotea. Lakini namshukuru Mungu alinificha mpaka siku najifungua. Na ukweli nilijifungua kwa wepesi, kwa wepesi ajabu. Wakati siku naenda kujifungua, siku tatu nyuma mwangu akawa amepoteza kazi. Akawa hana kazi, yuko tu nyumbani. Lakini namshukuru Mungu, tumejifungua kutoka hospitali kurudi nyumbani tukashindwa namna kutoka, ikawa ni gharama, hatuna uwezo wa kutoka. Nikakaa hospitali siku tatu, nililia sana, kambia Mungu, mimi nakaa hospitali siku tatu kisa sina hela ya kutoka hospitali, kwa sababu ni hospitali ya private, sina hela. Lakini Mungu alifanya maajabu, nilitoka tukarudi nyumbani, nikahudumiwa na mamangu mimi mzazi. Nimekaa hospitalini mtoto watu hawana purpose, hawana nini, nawafunika tu kanga. Nikiangalia wenzangu wanawavalisha nguo, wanawabadilisha mapampasi, mimi nabaki tu nalia, nasema yeye Mungu, watu wamekuja kwangu ni baraka au ni kitu gani? Tukarudi nyumbani tukakaa siku ya kwanza, ya pili, lakini cha ajabu matendo ya Mungu akaanza kujitokeza ya ajabu. Mtu anakuja kuniangalia na begi limejaa nguo. Mtu anakuja kuniangalia ana sabuni ndoo. Mtu anakuja ana sukari kilo 5, kilo 3. Mtu analeta unga kilo 25, mchele, mafuta, nyama, ndizi. Yaani yale matendo ya Mungu yakaanza kujitokeza. Tupo nyumbani tumekaa. Nasema hivi kwamba watoto mpaka wamefika miezi 6 mlango ana kazi. Tunavaa, tunabadilisha nguo sare sare jamani. Mungu anaweza, ukimtumaini Mungu. Mimi nanyonyesha, nimenyonyesha watoto wangu mpaka miezi 6. Amina. Hawajali, wasema si wakula tu jua muongo. Sio kologea nini? Nikasema mimi namtumaini Mungu. Hawatapungua uzito, wataendelea na watakuwa na afya njema. Hawa tu mnawaona wameanza kunywa uji juzi, tunaenda huu mwezi wa 7 na wana afya njema. Mpaka hospitali wananiambia usianzishie lishe, waanzishie tu uji wa kawaida. Ukimtumaini Mungu, Mungu anatenda. Tunamtumaini Mungu na siku zote anatuwezesha jamani. Mimi napenda kuwatia moyo wazazi wenzangu, unaipata surprise ya mapacha. Mshukuru Mungu, mapacha wana baraka yake.
wana baraka kubwa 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 kubwa. Mimi nasema hatujawahi kuishiwa wala kupungukiwa. Kama ni nguo tunabadilisha mpaka tunagawa kwa neema ya mapacha. Mungu awabariki. Asante sana dada Alice kwa simulizi hilo lenye kutia moyo. Jamani, mapacha ni nini? Baraka. Hebu sema baraka. Mapacha ni nini? Baraka. Ya kwa kila pacha aliyeko hapa ajione yeye ni baraka. Amen. Kila mzazi ama mlezi mwenye pacha ajione yeye ni baraka. Amen. Basi baada ya kuyasema hayo, yuko mzungumzaji mwingine yote mwenye ushuhuda wowote? Ama ni pacha? Oh, jamani kuna pacha hapa. Pacha mzee jamani. Pacha mkubwa, pacha mpigeni makofi jamani pacha huyu. Karibu sana mama, karibu sana sana sana. Podium ya kwako hii. Karibu tuweze kusikia pia ushuhuda wako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kazi iendelee. Amen. Wapendwa. Kwa kweli nimefurahi. Rafiki yangu, mama Mbena. Rafiki yangu huyu ni sio rafiki wa damu, huyu ni ndugu yangu kabisa, lakini kwa kitu ambacho ameweza kukifikiria, ilikuwa ni muda mrefu anakisema anasema kitakuwa, si wengine tunamtia moyo, lakini leo kimetimia. Mungu anasema hata waje wawili yeye yupo. Najua Mungu tunaye leo ambaye amekianzisha na atatuletea mapacha wengi zaidi. Naomba mimi ni pacha, lakini kwa mapacha niliyosikia leo wamepita kwenye vita. Bisi kupita kwenye vita hivyo. Na miaka 61 sasa, babangu alikuwa na uwezo, mama alikuwa na uwezo. Kwa kijijini miaka 61 nazaliwa 1960 na mzee ana uwezo, ilikuwa ni furaha kwenye familia. Nimepita kwenye upacha, mama angu amezaa mapacha mara tatu. Dada yangu, sisi wa katikati na wa mwisho. Lakini tulikuwa na maisha ya kijijini, tunakula, tunashiba, tunavaa, tuna maisha mazuri tu. Lakini simulizi niliyoipata leo, nimeumia kwa kweli. Nimetoa na machozi. Watu wanapita kwenye vita. Lakini Mungu amewapa ujasiri. Nimeumia, maumivu ninayoyapata. Kili mama Mori, yukuja kufika mwezi wa tatu, kuna kitu nitatoa kwa ajili ya mapacha hawa. Na tutafuatana na mapacha hawa. Paka nione, kwa sababu nimeumia sana, mtu ana watoto na mapacha, alafu mme amekufa, ana kazi, kafiwa na mama. Ana mapacha, angeweza mwingine kuwafikia. Mi kuna mtu alikuwa anakaa kwa dada yangu, alipata mapacha matatu. Na akamwambia, akasema, Mungu na wanyima watu kwa hapa watoto, mimi nipo watatu. Lakini Mungu alisikia akamtoa mmoja. Alikuwa ni shamba boy wake. Lakini kwa hawa ambao mtu anakuambia nimezaa mapacha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na akaweza kuwalea kwa hana nyumba, hana chakula, hana nini. My God. Yani inaumiza jamani. Inaumiza. Hapo ambapo wanasema eti Mr. fulani sijui nani kapate apate mamilioni. Hao watu ndio wakupa mamilioni. Hao ndio watu wakusaidiwa. Hao ndio sio kuwapa mikopo hawa, ni kwa kuwapa kila kitu. Lakini Mungu wa mbinguni wanasema kama wapacha huwa wana akili tofauti na wazazi wana akili tofauti. Hao watu wana akili tofauti. Kwa sababu mtu anayekaa na watoto anawalisha hawali ya ufanyi nini? Eh jamani mapacha, mtakuwa na watakuwa watafika umri huu nilionao na watasiti. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Mama Mori, mwezi wa tatu, mwezi wa pili, kuna kitu utakitoa kwa mapacha wote. Kitoke mkono ni mwangu. Asante. Asante. Vita kweli kweli. Ni vita kweli kweli. Sisi wazazi wa mapacha, we can feel that. Mimi ni mzaa mapacha kama nilivyosema. Naifahamu vita ya mapacha. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Na inshallah Mungu anaendelea kutenda. Anawaleta kina waombe na wengi. Anawainua marafiki, anawainua na watu wengine wanasaidia. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumainia. Amen.
Jana nimeona kuna watoto mapacha wamevaa sare hapa alafu ni wakubwa kubwa. Wale kule nyuma wa kike. Wale kule. Sio wapiga na nani watoto wazuri wale njoni watoto wazuri mapacha wale wale. Wapigeni makofi na malali njoni watoto. Mtoto mzuri unaitwa nani? Penina. Nani? Penina. Penina nani? Nazmi. Penina? Nazmi. Okay, na wewe mtoto mzuri? Patricia. Patricia. Only double P. Penina na Patricia. Haya, ni nani anaanza kuwasalimia wageni na watu wote? Anaanza kusalimia eh? Eh? Na miaka mingapi? 9. Miaka 9. Unasoma wapi? Shule ya Kastoini. Iko wapi? Goba. Iko Goba. Oh, majirani zangu. Baba na mama wako wapi? Nyumbani. Wako nyumbani. Mmekuja na nani sasa? Na dada watatu. Mmekuja na dada watatu. Okay. Ehe. Baba na mama unawapenda eh? Eh? Eh. Ndio. Unawapenda sana eh? Ndio. Na wao wanawapenda sio? Ndio. Sawa. Haya, tumeni salamu kidogo wengine wazazi wetu tunawapenda. Tunachukua video hapo wataiona baadaye. Sema wazazi tunawapenda. Wazazi tunawapenda. Na sikia kusikia. Wazazi tunawapenda. Haya, wageni na mapacha wenzenu hapa kwamba mnawapenda. Mapacha. Aha, no, nakupendeni pia. Asanteni eh kwa kuja eh. Ah, Mungu abariki sana. Wapigeni makofi watoto wazuri hawa. Ndugu zangu tulitarajia kuwa na mgeni rasmi. Lakini kama mnavyofahamu leo kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nimepata taarifa hapa kwamba ziara hiyo inaendelea. Ilitarajiwa kuisha saa 8. Lakini mpaka sasa bado inaendelea. Ametuhakikishia kwamba atafika. Lakini kama hatowahi basi ile risala itapelekwa ofisini kwake na majibu ya changamoto ambazo zitakuwa zinaonekana kwenye risala hiyo basi zitamfikia mama yetu mama Mbena na bila shaka zitamfikia kwa niaba yenu na kwenu pia zitafika yani majibu hayo yatafika kwenu moja kwa moja hayo yatakuwa ni majibu ya serikali kwenu kutokana na ile risala ambayo ataisoma ama ataipeleka mama Mbena ama Eden Twins Foundation kwa ujumla wake. Basi hapa Eden Twins Foundation wameandaa keki. Naomba ile keki iletwe tafadhali. Ili kusudi wakati keki inaletwa jamani mama Mbena yuko na marafiki zake hapa. Ningependa walau tuweze kusikia hata sauti yao kidogo. Walau kwa salamu na walau tushiriki pia kwa namna ambavyo wameguswa na simulizi hizi za walezi na wazazi kwa watoto wetu mapacha. Tuanze na mama hapa, karibu mama yangu, utajitambulisha na kisha tusikie sauti yako. Kwa majina naitwa Martha Mwenisongole. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli mimi nashindwa hata cha kuongea. Nimeguswa sana sana na mapacha kwa sababu mimi familia yangu vile vile ni ya mapacha, pamoja kwamba mimi sio pacha. Lakini wadogo zangu wanaonifuatia watatu wote mapacha. Na bibi yangu mzaa baba ambaye alizaa watoto 6. Unajua enzi za zamani sasa miaka ya zamani hiyo wakasema ni uchuro. Kwa nini amezaa watoto 6? Serikali ya wakati huo vijijini huko wakaamua kuwanyonga watatu, wakawabakisha watatu akina bibi na babu. Waliishi wakakua mpaka wamekuwa wazee. Na babangu mzaa baba vile bibi yangu babu yangu mzaa baba naye akazaliwa pacha. Naye wakaendelea kuzaa mapacha. Babangu amezaa mapacha mara 2. Mamangu mkubwa amezaa mapacha mara 4, mjombangu amezaa mapacha mara 6. Yaani ni familia ya mapacha tu. Kwa hiyo yani nimeumia. Nimeumia. Tulikuwa tuna wanalea, wanapendana, wanagawana watoto haraka haraka. Unaona? Lakini sasa kama mtu anazaa watoto halafu familia mnamtenga, inaumiza sana. Mimi kwa kweli si nitakuwa na mengi ya kusema ila tu nitawasiliana na Mambena kuweza kuwafikia hizo familia zote za mapacha ili tujue tutafanya nini. Mungu awabariki sana. Asante mama, Mungu akubariki. Na tupigie makofi tafadhali. Wanasema hapi mwingine wa
Eden Twins Foundation. Mama yetu, karibu utajitambulisha nawe useme nasi kwa namna ambavyo umeguswa na simulizi hizi za watoto mapacha, lakini pia zaidi zaidi kwa siku hii ya mapacha. Asante MC. Nashindwa nianze kusemaje kwa kweli. Labda nianze hivi, tumshukuru Mungu kwa yote yanayotendeka chini ya jua. Na vile vile tumshukuru mama Mbena kwa kuwa na maono haya ya mapacha. Naomba niongee kidogo kuhusu mama Mbena na mimi. Mama Mbena mpaka sasa nadhani karibu ya miaka 40 na zaidi, au sio? Tangu tumeachana. Nishukuru kwamba wazungu wametuletea dunia mkononi. Nimeona kwenye mtandao anasema Eden Twins. Actually sikuelewa, nikasema mapacha. Nikajiuliza Eden Twins nini? Sasa alikuwa ameandika jina lake pale. Namba mimi nilisema ili na Mbena nimelisikia hapa leo. Huyu tumesoma darasa moja. Tulikuwa tunamuita Diana Misigaro. Pole huyu hapa. Lakini nikafurahi nilipompigia simu akasema ni mimi. Nikafurahi sana kwa kweli, nikamwambia navunja ratiba zangu zote ninakuja. Kwa kweli nimefika hapa, nimefurahi sana. Na Mungu aendelee kumtia nguvu kwa maono haya. Sasa maono ya Diana, mimi naomba nimuite Diana tafadhali. Hapana. Yeye amekuwa na maono ya mapacha. Mimi nikawa katika maisha yangu nikawa na maono ya kusaidia watu wenye ulemavu. Nimejikita kule. Ni mwalimu wa watoto wenye ulemavu. Kama kuna watoto wenye ulemavu au kama kuna mtu, kuna jamii yote ana mtoto mwenye ulemavu, hajui ampeleke wapi, nitatoa namba, mtanipigia, nitakuwa nawaelekeza mahali wapi pa kupeleka huyo mtoto. Nirudi kwa maono ya mama Mbena. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Nimekuja kama nilivyo, lakini naomba tutawasiliana naye kwa chochote kile ambacho Mungu atanijalia. Nadhani nitafanya kitu kwa neema ya Yesu. Kwa hiyo naomba nikomee hapo. Tuendelee kuwa pamoja kusaidiana. Wametoa shuhuda ngumu na chungu zinatoa machozi. Kule kwetu zamani mtoto alikuwa akizaliwa mapacha, wanafunikwa kwenye chungu, wanasema ni mkosi kwenye familia. Nadhani ni jamii nyingi za Kiafrika jamani, uongo kweli? Kwa hiyo kumbe hawa watoto ni mibaraka kutoka kwa Mungu. Mtoto ni wa thamani, mtoto ni mbaraka. Tuseme tu labda ni kutokuwa na uelewa. Hivyo sasa hiyo organization ya mama Mbena iwe barozi kuelimisha jamii ambayo bado haijatambua kwamba mapacha ni mibaraka. Kama walivyotoa shuhuda wengi, wamama poleni, lakini pia hongereni kwa kupambana na kwa kupambania haki za watoto mapacha. Mungu awabariki sana. Amen. Mungu akubariki. Na watu mpigie makofi tafadhali. Makofi, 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 makofi. Asante sana. Ngoja tumfahamu jina lake. Ona nimesahau kujitambulisha jina. Mimi naitwa Mwalimu Betha Semba Kayora. Ni mwalimu mtaalamu wa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo ukinihitaji unaweza ukanipigia simu namba 0787 82 50 24. Umetingwa wapi umpeleke mtoto, nipigie, nitakuelekeza, utaenda na utapokelewa. Serikali inahudumia watoto wenye ulemavu. Tusiwafiche watoto majumbani, shule zao zipo na wataalamu wapo. Karibuni sana. Piki. Hapa pia tunaye mratibu msajili wa NGO hususan taasisi hii ya Eden Twins Foundation. Tupate salamu yake tafadhali, ili kusudi walau tunapoendelea
tuwe tuna neno la mwenyeji wetu. Karibu sana brother. Fadhali. Kushukuru kwa nafasi ambayo nimepewa. Na pia nipende kuwapongeza wazazi pamoja na watu mliojitokeza katika kusherehekea siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 ambayo ni siku ya mapacha duniani, kwa maana kwa Tanzania tunaadhimisha. Asante sana. Labda nipende kujitambulisha kwa jina, naitwa Frank Alex Mtavangu. Mimi ni mtumishi wa serikali, napatikana halmashauri ya Kibaha, pia ni msajili msaidizi wa mashirika ya serikali. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinashughulisha na shughuli mbalimbali. Labda pia nipende kuongea mama huyu, namuita ni mamangu mzazi, nadhani na mwenyewe pia analifahamu hilo, na mara nyingi atakapokuwa na changamoto anajaribu kumshirikisha. Na niseme kama ni neema za Mwenyezi Mungu nilikutanishwa na huyu mama. Nilikuwa na mambo mengi kipindi fulani kwa tunaratibu shughuli hizi za kijamii, lakini kuna mtu mmoja akawa ameniunganisha, tukakutana na mama pia tukashauriana, na akaniambia anataka kuanzisha NGO, lakini pia na mimi nikajaribu kumwelekeza taratibu pamoja na sheria za nchi kama zinavyoelekeza. Nashukuru sana mama, alikuwa ni mwelevu pia na ni msikivu. Nadhani mpaka mnavyoona siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 2021, niseme ni jitihada ambazo alizitoa mama, na tulishirikiana bega kwa bega katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha kuweza kufanikisha na kumpa hicho cheti kwa msajili Dodoma. Niseme ni mama ambaye namfahamu na ni mama ambaye ananifahamu vizuri. Labda na nipende kutoa wito kwa jamii. Kuna mambo mengi yameongelewa, na mimi pia naomba nijaribu kukazia au niweze kupita katika hayo mazingira au maeneo. Kwanza labda niseme, tukiangalia katika ta historia, hapo zamani tunaamini kwamba vitu kama mapacha, watu wenye ulemavu kama albino na watu wengineo, jamii nyingi zilikuwa zikiwatenga kwa maana ya kusema kama ni laana au mikosi, lakini ni kitu ambacho sio kweli. Na nipende kuwashukuru NGO ambazo zinajishughulisha na masuala ya kutoa elimu kwa jamii na kuwaweza kutambua ni thamani au hii elimu iweze kuwaelewesha kwamba kumbe hivi vitu vinawezekana na ni neema na ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niseme kwa wengine ambao mmekuja kutoa shuhuda hapa, nipende kwanza kuwapongeza na kuwabariki, na Mungu azidi kuwaongezea baraka, kwa maana mmejaribu na mmeona ni kweli kitu, kila mmoja na changamoto zake. Lakini pia napenda nitoe rai kama kwa upande wa serikali, kwa sababu tunasema mara nyingi msifanye hivyo mlivyonavyo kama ni vitega uchumi. Ninaongea hivyo kwa maana kuna watu wengine pia tusha kuwapokea watu kama hawa na tunawapa elimu, lakini inatokea kwa sababu ya kudanganyika na watu ambao hawana manufaa mazuri, wanataka wajinufaishe wao. Hicho kitu naomba nikiongelee, sitapenda sana kumtaja mtu, lakini kama serikali tuna jukumu la kutoa elimu. Pia mjue kupata watoto watatu ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini usifanye watoto kuwa kama ni biashara, ni mbaya haifai. Binafsi katika moyo wangu nimeshasaidia mtu mmoja ana watoto watatu, lakini na nimeshamuelekeza katika maisha, hao ni baraka. Usipende kuweka kama ni kitega uchumi, kwa sababu huwezi kujua Mwenyezi Mungu akakupa hao watoto ni waroza kuja kusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo mtumie hii fursa, pia na muogope Mwenyezi Mungu, msitumie kama fursa ya biashara, kwa maana kuna baadhi ya watu wengine wana uwezo, yani wanakuja wanasema hao watoto tunawasaidia sisi, wanapata pesa pia na wao upate. Kwa hiyo inakuwa ni mtu anapata pesa kwa kutumia wale watoto. Nilikuwa naomba tu niliweke kwa upande huo kwa familia au katika jamii. Pia sina mengi ya kusema zaidi ya kusema namshukuru sana mama kwa maono ambayo umeanzisha. Niseme naomba Mungu akubariki na aendelee kukuongoza uende kuona katika maono. Si Dar es Salaam tu,
Tanzania nzima kuna shida. Labda niongelee, naamini mama mmeangalia, wengine mmeangalia kwenye mitandao, lakini kumbuka kuna sehemu nyingine watu wana mitandao pia, bado ni changamoto. Na isisitiza jamii, sisi tukawe mabalozi wazuri. Kama kuna jamii au familia yoyote yenye shida, aidha watoto wenye ulemavu, maalbino, watoto wa mapacha, jaribuni wenye kutoa, mtoe taarifa, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Sasa tukisema tunaficha, ni kama ndio vile mtu unaficha, kumbe unasema unatibu tatizo, kumbe unaongeza tatizo. Niseme Eden, Mungu awabariki sana kutokana na jina lenyewe ni Eden. Nadhani mama mwenyewe unaelewa. Jamani, tunapofanya usajili ili ili jina niliulizwa sana, kwa nini umeita Eden? Lakini kutokana na maono ya mama, nasema mama asante sana, Mungu aendelee kukupa afya njema, akuongoze, uwasaidie watoto na usaidie jamii kwa ujumla ya Watanzania wote kwa manufaa ya nchi kwa ujumla. Asante sana. Asante sana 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 ndugu yangu kutoka ofisi ya msajili kule katika mkoa wa Pwani. Mama Mbela ni tunayo mama hapa, amesema yeye ni mwalimu na anatoa msaada mkubwa sana kwa wale wenye changamoto ya ulemavu. Naomba ku declare interest kwamba hapa sisi katika familia tunayo taasisi. Unajua kwanza nimshukuru sana Ali Tukushaba, sio yuko wapi. Alitukushaba ndiye aliyeniunganisha na wewe mama Mbena. Bahati nzuri ukawasiliana pia na mwenzangu, ambapo ulikuwa unawasiliana tu na mama wa mapacha, lakini yeye tuna mutual interest, kwa sababu tuna taasisi inaitwa Sadelin na tuna deal na watoto wa namna hii wenye maradhi wanaita nani, communicable diseases, yale yasiyoambukizwa. Lakini mara nyingi tunakutana pia katika jamii hiyo hiyo, kuna walemavu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nadhani kupitia fursa hii tutaendeleza synchronization, tuone namna ya kwenda pamoja ili kusudi jamii iweze kufaidika na uwepo wetu. Basi baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kuna keki hapa, najua tuko wengi. Sasa namna ya kuikata keki hii, nitaomba wale mapacha wakubwa, mapacha wakubwa wanaoweza kusimama na kutembea, tusogee hapa mbele. Nimwombe yule baba kutoka Mkuranga, yule baba mwenye mapacha watatu, naye asogee mbele. Nakuomba bibi, bibi naye sogea hapa mbele tafadhali. Wale wazazi wa mapacha, hebu wote njooni hapa, tutakata keki kwa niaba ya watoto wetu, lakini pia wale watoto ambao wanaojiweza, basi na wao wataweza kushiriki jambo hili. Baada ya hapo keki tutalishwa wachache kwa niaba ya wengine. Mame, hiyo keki naomba itoke kabisa kwenye robo. Okay, igeuzwe. Keki iwe juu. Ndio. Keki iwe juu hapo. Inatoka hiyo. Inatoka hiyo. Shika vizuri tu. 11, 11, 20, 21. Naomba tupige makofi tafadhali. Tupige makofi siku yetu kwa wazazi na walezi wa mapacha, lakini pia kwa mapacha wenyewe. Sasa naomba tusogee pale. Mama, mama simama. Kisi kwa wapi? Au tusogeze huko. Kuna kisi. Kuna ka kivuti. Sogee ni pale. Naomba walezi leo mngesogea hasa na wale mapacha wakubwa wakubwa wale. Haya. Kisu kiko wapi? Hiki hapa. Haya, mama Mbena shika kisu hiki. Mama Mbena kamata kisu. Mama Mbena. Hicho kisu watoto wote wekeni mkono kwenye kisu. Watoto wote. Shikeni, shikeni, shikeni na mapacha wote mapacha. Shikeni kwenye kisu. Kinyoshe ni watatu ya kiona. Mkinyoshe juu. Mama Mbena, kinyoshe juu. Haya, sasa kateni keki kwa niaba wenzetu wote. Naomba tupige makofi, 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 makofi. Haya, mapacha wakubwa saidieni kuandaa vipande. Nikatokacho kabisa vipande vya kutosha hivi. Kata vikasa vidogo vidogo watu I'm not afraid to die.
kwingineko, lakini pia katika nchi mbalimbali. Pasha mgia tukoni, tukusogea pale. Vile vile ndugu zangu, kuna kitabu cha wageni. Sisi sote ni wageni wa Eden Twins Foundation. Kitabu kiko nyuma stage hii. Hii stage kuliko vyombo vya muziki kwa nyuma, kuna meza na kuna kitabu. Tungependa kila mmoja aweke saini yake. Nimeambiwa ukisaini hapo unapewa na zawadi. Sasa sijajua ni zawadi gani, lakini bila shaka ni zawadi nzuri nzuri tu. Yes. Twice the smile, twice the effort. In hashtag, yeah, our ndugu zangu wa charitable. Twice the smile, twice the comfort. Shika. Shika. Mapacha wakubwa mwana wajalisho, mapacha wakubwa? Tupo wazai. Wako wakubwa hawa, mapacha wakubwa nao walisho ito manani. Naanze na. Kiongezwe kila mmoja aliyefika mahali hapa basi aweze kupata kipande cha keki kule. Basi wakati naomba ndugu zetu wa ngoma, tunawapa kama dakika tatu, lakini kwa sababu nyinyi tunajua ni wazee wa kazi, hatuna wasiwasi na nyinyi kabisa kabisa kabisa. Watu wote mnapiti, watumbuizaji, watu wa ngoma, nitambue pia uwepo wa MC mwenzangu hapa alikuja kwa
Yukapi? Simama huko aliko. Simama kwa kusimama kunga mkono. Ni MC mwenzangu yupo kwenye mafunzo. Kwa anakuja kutembea. MC Whitney. Natokea Mbezi ya Kimara. Nimefurahi sana kujumuika nanyi. Asante sana Whitney, MC Whitney. Tunaendelea, nimeona wenzetu wa ITV yandae walao kwa speech kidogo. Sasa hii ni speech rasmi ya Eden Prince Foundation. Ili kusudi speech hiyo iweze kwenda viral kupitia vyombo vyetu ya habari. Naona The Super Brand ITV wako hapa. Diana Mbena ni mstaafu. Sasa hivi nipo kwenye NGO inaitwa Eden Twins Foundation. Kichwa ni sukuma kwa ajili ya kufanya hiyo Eden Twins Foundation ni baada ya kuwa nakutana na familia za mapacha ambao hali zao ziko duni. Kupotea, amini kufariki kama angekuwa amepata lishe nzuri. Kwa hiyo nikaona kwamba nikianzisha hii Eden Twin Foundation nisiishie hapo. Nitafute tarehe moja ambayo inaweza kuwa unique, iwe kama Twins Day, ambayo ndio kama leo ndio nilifanya hapa kwenye kuta. Hii Twins Day nimeifanya kwa nini? Kwa sababu ndio wakati naweza nikapata kuhamasisha jamii wajue kwamba tunahitaji upande wa mama wanaojifungua mapacha wawili, watatu, wanne, tuwe karibu nao, tuwasaidie. Tusifikirie kwamba ni kitu kirahisi. Nakuta mama wengine wanapata watoto mapacha lakini waume zao wanawakimbia. Kwa hiyo matokeo yake yule mama anakuwa wale watoto hawezi kuwalisha vizuri. Matokeo yake mwingine anasema ameninyonya mpaka vifua vimeuma. Siku ya pili ameshindwa kunyonya. Ukizingatia hiyo kitu unajua kabisa yule mtoto alipata kukosa nguvu za kunyonya. Ndio maana baadaye yule mtoto amekuja amefariki. Badala yake wanasema yule mama amejifungua mapacha si riziki. Si kweli, ni sababu ya lishe. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamii wanaozunguka, ukiona jirani yako amepata mapacha, jitahidi tu msalimie, umtafutie angalau kibaba cha unga, umtafutie yani chochote ambacho chakuwa nacho msaidie. Ni kweli ni wakati ambao hakutarajia, kama alikuwa anajiwezesha mwenyewe na familia yake, lakini kuna familia imeongezeka ghafla bila kupanga. Pia ninaomba serikali itusiwasimamie hawa mama wanaopata mapacha au familia inayopata mapacha. Moja, ningeomba sana serikali ifikirie kwenye bima. Hii kusema kwamba watoto kizaliwa wanapewa bima, yani wanatibiwa free. Nimekutana na wamama wengi wanalalamika kwamba wakienda pale kwa sana watoto wawili. Normal unakuta wale wa mapacha wanaumwa wote wawili. Wakiumwa sasa kienda hospitali ni kama siwameambiwa ni free, anakuwa hawawatibii vizuri. Wanafikiria hela kwamba anamwambia dawa hakuna. Lakini endapo angekuwa na bima toka mwanzo, mtoto anapozaliwa akawa na bima. Na uhakika akienda kwenye hospitali zozote zile watapewa dawa usahihi. Unaona? Hiyo moja. Pia naomba serikali endelee, maana wengine kwamba tunaona kwenye mitandao, lakini huko vijijini kuna wengine hawafiki kwenye mitandao. Walitupie macho sana, kwa sababu si kitu rahisi kulea watoto wawili watatu, na kitu ambacho Mungu amekiweka anaweza kampa mwenye uwezo na kampa mtu asiyokuwa na uwezo. Kwa hiyo wale ambao hawana uwezo, serikali jaribu kutupia. La tatu, inaomba mabenki wamama kama hawa, wababa kama hawa, familia ambayo inajipata mapacha, hebu wasaidie kama na wao waguswe, kuwasaidia hawa kwa kuwapa mkopo usiokuwa na riba.
kama vile wanavyojitolea kutoa madawati, kutoa simu gani. Mabenki haya haya yasaidie hawa, pewe japo mkopo lakini usiwe na riba. Sisi kama Eden Twin Foundation tunaenda kuwaelimisha na tutaomba mtusaidie serikali tuwafikie, ili sio walemae kwa ajili ya kupata hela, hapana. Tujue kama huyu mama anaweza kufanya biashara gani, labda yeye anaweza kufuga kuku, basi awezeshwe kwenye kufuga. Huyu mama anaweza kashona nguo, awezeshwe kwenye kushona nguo. Huyu mama anaweza kukaanga samaki akauza samaki, au akawa mama ntilie, awezeshwe kwenye eneo hilo. Ndio kitu ambacho Eden nani Eden Twins Foundation tunajaribu kutaka, si kwamba tunawataka kuwalemaza wenye mapacha wafikirie kwamba apewe kila wakati, apewe nguo, apewe nini, hapana. Ila tuwawezeshe wawe na fikra kujitegemea wenyewe. Mapokeo ushirikishaji huu ni mapokeo ushirikishaji huu nimesha kwenda kama sehemu tatu, wanafurahia, ila wanachoogopa ni riba. Wangependa wapate mikopo, na wangependa kama baadhi wamesema wanaweza wakafuga kuku wa kienyeji. Akifuga kuku wa kienyeji hawana shida sana. Baada hapo atauza mayai, atafanya nini? Wengine wanasema anaweza kakaanga samaki, lakini inabidi wapate mtaji. Eden Twin Foundation haina kiwezo cha kutoa mitaji kwa wahitaji wote. Ndio kwanza tumeanza. Kwa hiyo sisi ni kuwaelimisha na kuomba bima, wakiweza wawatoe, wawasaidie watoto wanaozaliwa wapewe hapo hapo bima. Nani, mimi naitwa Diana Umbera, ni mstaafu. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Adele Alex, ni mkazi wa Mbezi. Changamoto kwa kweli ni nyingi. Unajua kama mnavyofahamu, kuzaa kwanza kwenye ile kuzaa, kwamba sasa ameingia mwanafamilia mpya kwenye familia yenu, hiyo pekee ni changamoto. Lazima utaingia tena budget ya ziada, kwa maana ya kutunza ama kulea mtoto. Sasa wanapokuja zaidi ya mmoja, kwa maana ya wawili ama watatu, maanake kwamba sasa changamoto inakuwa ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama ni suala sasa la chakula, kwa maana ya maziwa, lishe, mavazi, kwa tibu, ni changamoto kubwa, kwa sababu badala ya kufanya kwa mmoja, sasa unafanya kwa zaidi ya mmoja. Nini hasa serikali ama taasisi? Kwa swala la kwanza, katika tamasha hili la leo tumegundua kwamba kumbe pamoja kwamba kuna familia ambazo zina mapacha ambao wanajiweza, lakini ziko familia ambazo kweli wana mapacha na hawajiwezi kabisa kabisa kabisa. Unakuta mtu ana watoto watatu lakini hana kazi yote ya msingi, hana kibarua. Sasa ningependa kutumia fursa hii kuziomba taasisi au mashirika ya kiraia, serikali, kwa kweli tujaribu kuwatazama watu hawa kwa jicho la tatu. Leo tumetangaziwa hapa kwamba tarehe 11 mwezi wa 11 kila mwaka ni siku pekee na au siku ya mapacha. Kwa hiyo kwa kweli taasisi, mashirika mbalimbali ya serikali na sio serikali ama serikali yenyewe, tujaribu kulitazama hili jambo kwa jicho la tatu, tuweze kuwafikia watu hawa, sababu mwisho wa siku kama mtu hajiwezi, ni mzazi, hana kazi, hana kibarua na chochote, sasa ana familia ya watoto wengine watatu ambao wamekuja bila yeye kutegemea, kuli huyu mtu kuli anapokutana changamoto kubwa, ambapo tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake pengine na taasisi zingine mbalimbali, basi uweze kulitazama jambo hili kwa jicho la huruma. Jina na nafasi yako? Mimi naitwa Adel Alex, ni mzazi wa watoto Adela na Elina, kwa maana yeye ni baba wa wili. Karibu. Tuzungumzie namna changamoto mbalimbali hasa nako jumbe wanapopata watoto wao, kwa maana mapacha na familia pengine hawana pesa. Nashukuru. Mali hata watoto watatu kweli ni ngumu, kwa sababu watoto kuna ajira, maanake tuko naishi kwa ajili ya vibarua. Wanapopatikana watoto watatu, kama hauna sapoti yote ya mama kusaidia kulea watoto, maanake hata vibarua vile uko nafanya huwezi kufanya.
inabidi msaidie mama kwa wale watoto, maana anaonyesha hawa tabia zao zinafanana. Kianza kulia wanalia wote, wakitaka kunyonya atakunyonya wote. Kwa inabidi uache kazi zingine za kutafuta kipato kwa kumsaidia mama angalau mmoja uwe naye wawili wakatana nyonya. Kwa changamoto ndizo ambazo mimi nakutana nazo, sababu sisi kwetu zaliwa kiume tupu. Hatukuwa na mtoto wa kike upande wa familia yetu, manake kwa baba yangu. Nini ombi langu kwa serikali? Ombi langu serikali ilikuwa naiomba sana, nahitaji kufikiri na kutazama kwa upya, kwa sababu hii jambo lilikuwepo awali. Nimekutana na dada mmoja kuniambia miaka 50 iliyopita serikali kwa familia ikipata mapacha wawili watatu, serikali kuna saidia. Lakini sasa hivi pacha amekuwa akiongezeka kila wakati, unasikia mtu ana wanne ana watatu na kuna support. Mimi nimejaribu kuhangaika huko na kule, lakini nilikosa mtu wa kunisaidia zaidi ya hadi za uongo. Baadaye nikakutana na mama kama ameelekezwa tu na mtu, akaja mpaka nyumbani, kaanza kuelewa, nikaanza kueleza namna tunavyoishi kweli. Akana kamda anakuja anaangalia ya kutia moyo, na si hawa tuna changamoto nao, kwa sababu hata mtoto wa kwanza alizaliwa na changamoto kidogo, alikunywa yale maji ya uzazi. Sasa hizi ana miaka 12, nashindwa kumpeleka shule kwa sababu ya maisha anaoishi. Shule zinazopatikana nyingi ni za dei, ambazo siwezi kumpeleka shule kulingana na mazingira na ukaa. Kutoka nilipo kwenda barabarani ambako shule ipo, pikipiki ni 6,000 kwenda na kurudi, manake 3,000 kurudi 3,000. Sasa kulingana na hali hiyo, nimeshindwa kumpeleka shule mtoto. Sasa hivi ana miaka 12 iko pale, lakini ingawa nimepata shule ambayo niombeni anisaidia kwa ajili ya kutafuta hiyo shule, imepatikana iko Mtongani kule. Gharama zake ndio hizo, ni 4,500 kwa mwaka. Lakini pia ile shule ni shule ambayo nampeleka mtoto Jumatatu asubuhi, naenda kumchukua Ijumaa. Jumatatu nampeleka, naenda kumchukua Ijumaa. Kwa hiyo kulingana na hali nionayo, sina kazi yoyote ambayo naifanya kwa sasa, na mbaya pia wazazi nimewapoteza wote. Unaishi wapi? Mimi naishi Kongoe, naingia ndani kilomita 12. Jina lako? Fredrick Masasi. Asante sana. Baba Mungu mmoja ni zawadi, tulele mapacha, tulele mapacha, Mungu we tulele mapacha, Mungu Baba mapacha ni zawadi, Mungu Baba tulele mapacha, Mungu we tulele mapacha, Mungu we tulele mapacha, Mungu Baba mapacha ni zawadi, tulele mapacha. Baba, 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 baba
kuadhimisha siku ya mapacha Tanzania nzima.